Katika mwezi kama huu kuna usiku mtukufu, usiku wenye fadhila, usiku ambao kwamba una daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja katika usiku ambazo kwamba katika mwaka zina makana na daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni usiku wa Lailatul Nisf min Sha'ban, usiku wa katikati wa mwezi wa Sha'ban. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban kutoka kwa Mu'adh ibn Jabal, yattali'u Allahu ala ibadihi laylatan nisf min Sha'ban fayaghfiru li kulli khalqi aw li jami'i khalqihi illa li mushrikin aw mushahin. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia waja wake katika usiku wa nusf Sha'ban. Asema fayaghfiru li jami'i khalqi, akawasamehe waja wake wote isipokuwa wawili, illa li mushrikin au mushahin, isipokuwa watu wawili. Wa kwanza ni mushrik, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa pili ni mushahin, mwenye shahna na mwenye baghdha, mwenye chuki na ndugu yake katika moyo wake. Kwa hivyo hakikisheni kuanzia sasa tunasafisha nyoyo zetu, tunatoa chuki ili tupate maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku mtukufu kama huo ambao kwamba unakuja ni Alhamisi ijayo kuamkia Ijumaa. Na hadithi kama hii imesahihishwa na maulama mbalimbali, na katika waloisahihisha ni al-Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani katika kitabu chake As-Silsila As-Sahiha kwa nambari hadithi 1144. Tunamwona al-Mubarak Furi katika Tuhfat al-Ahwadhi sharh Jami' al-Tirmidhi asema majmu'u hadhihi al-ahadith hujjatun ala man za'ama annahu laysa li laylatin nisf min Sha'ban fadl. Asema mkusanyiko hizi hadithi zinazozungumzia nisfu Sha'ban, mkusanyiko wake ni hujja tosha kwa yule ambaye kwamba anadai usiku wa nisfu Sha'ban hauna fadhila yoyote. Wapo baadhi wanasema usiku wa nisfu Sha'ban hauna fadhila yoyote kama usiku mwingine wote. La wallah, zipo hadithi zimethubutu ni nyingi. Naam, zipo zingine si za sawa, lakini zipo za sawa vile vile zimethubutu, kama hadithi hiyo tuloitaja iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban kutoka kwa Sayyiduna Mu'adh radhiyallahu anhu. Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtida'u Sirat al-Mustaqim page namba 302 anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, walailatul nisf min Sha'ban, na usiku wa nisfu Sha'ban, ruya fi fadliha, kumepokewa katika kujulisha fadhila na ubora wa usiku huu, ahadith marfu'a, hadithi ambazo kwamba zinarufaishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa athar, na vile vile kumepokewa athar mbalimbali kutoka kwa maswahaba na tabi'in. Asema zote hizi ma yaktadhi annaha mufaddala, zenye kujulisha kwa usiku kama huu ni usiku ambao kwamba ni wenye ubora. Wa inna min as-salaf, na anatia na taukidi Sheikh al-Islam, na hakika wapo katika salaf, wapo katika wema walotangulia, mankana ya khusuha biswalati fiha, kuwa wakikhusisha swala katika usiku huu, wa sawmu shahri Sha'ban kad jaat fihi ahadithu sahiha, na kufunga mwezi wa Sha'ban kumekuja hadithi sahihi mbalimbali. Nasema tena Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika majmu'u al-fatawa mujallad wa 23 safha ya 131, idha salla al-insanu, akiswali fi laylatin nisf, katika usiku wa nini, wa nisfu Sha'ban, wahdahu, peke yake, au fi jama'atin khaswa, ama katika jama'a khaswa, kama kana yaf'alu tawa'ifu min as-salaf, kama walivyokuwa watu baadhi ya makundi katika salaf, huwa hasan, ni jambo zuri. Na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Lata'iful Ma'arif asema wa laylatun nisfi min Sha'ban, na usiku wa nisfu Sha'ban, kana tabi'una, walikuwa tabi'un, wale waliona masahaba ni salaf wema waliotangulia, min ahli Sham, watu wa Sham, alafu akawataja baadhi yao akasema ka Khalid ibn Ma'dan wa Luqman wa Makhul wa Luqman ibn Amir, kama hawa wa ghairihim, na wengineo wasokuwa hawa tatu, asema kanu yu'adhimunaha, walikuwa wakiutukuza usiku kama huu, hawa utreat kama usiku wa kawaida, ibada wanaoifanya ndani yake si kama usiku mwingine, wanaongeza soma Qur'ani zaidi, mtaje Mwenyezi Mungu zaidi, muombe Mwenyezi Mungu zaidi, swali zaidi katika usiku kama huu, kwa sababu ni usiku wenye fadhila. Asema kanu yu'adhimunaha wa yajtahiduna fi salati fiha, na walikuwa wakijitahidi katika kuswali katika usiku kama, kisha akasema wa minhum akhadha an-nasu fadlaha wa ta'dhima, na kutoka kwao ndo watu wamechukua ubora na
utukufu wa usiku kama huu. Na hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya baadhi ya zama kuwa ni bora kuliko zingine ili tupate kupatiliza sisi. Na ndio unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo katika masiku ya mwaka wenu nafaha la fata'arradu laha. Sasa unibidi yako wewe katika kuzitefuta katika masiku kama yale, na moja ni huu usiku. Na ndio maana ukaona salaf walikuwa wakifanya bidii katika kufanya ibada, na kuna ile dua ambayo kwamba husomwa Allahumma ya zalman wala yumannu alayk mpaka mwisho wa dua kama hii. Wengi imewatatiza, lakini dua kama hii ni dua ambayo kwamba imethubutu katika sunna. Amepokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, amepokea al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu ad-du'a, na wengineo katika maulama kama Sheikh al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari, al-Hafidh al-Mundhir na al-Imam al-Tabarani wamepokea hadithi kama hii, yani ni dua kama hii kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Umar, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Ibn Abi Shayba ama Ibn Abi Dunya katika kitabu ad-du'a anapokea maneno kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar akisema, ma da'a 'abdun qattu bi hadhihi ad-da'awat illa wassa'a Allah fi ma'ishatihi. Hakuna mja ambaye kwamba ataomba dua kama hizi isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkundulia katika maisha yake. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufikishe katika usiku kama huu, na atuwezeshe kukithirisha ibada ndani yake, na atukundulie riziki zetu.